What's good chefs, karibuni tena Hoster Cooks. Assalamu alaikum everyone out there, karibuni tena Hoster Cooks, na leo tumekuleteni pishi la pilau la Kiswahili ama Swahili pilau. Na kwa mahitaji yetu leo tumetumia mafuta kiasi, mafuta ya kula. Unaweza kutumia olive oil ama cooking oil ama virgin olive oil. Tumetia vitunguu vyetu, red onions. Ina depend mwenyewe utataka kutumia vingapi, lakini mimi nimetumia vitatu. Na utavikaanga mpaka vitakapokuwa vya brown ama vitakapoiva tu kidogo, yani utavikaanga mpaka ambapo vichache vyake vitaanza kuonyesha ishara ya kuwa brown color. Na ambapo ndo hapo, kwa sababu tutatia viazi, vitunguu vyetu tukisubiria sana mpaka vikawa vyote vya brown, itafanya vitunguu vyetu viungue, kwa sababu viazi napo vinabidi vikaangike kiasi. Kama hapa vitunguu vyetu tayari, tutatia viazi vyote. Kama mnavyoona vyote havikutoka rangi ya brown, na tumetia viazi vyetu. Na viazi vyetu mimi leo kama mnavyojua I love color, lakini hii hapa kwa sababu ni ya pilau sikutia rangi yoyote. Nimeweka rangi ya viazi kama viazi vyenyewe vilivyo, sijatia rangi wala chochote. Na hapo utavikoroga ili mradi viazi, na unaweza kuvivisha kabisa ama kuvivisha nusu. Mimi nimependelea kuvivisha nusu, sikuvivisha kabisa viazi vyangu, kwa nimevivisha nusu tu. Ila wewe mwenyewe unaweza ukajisikia ukaongeza, au it depends na mwenyewe unatakaje. Na kwa kuwa mimi nimepika pilau la nyama, then nimetia nyama yangu ambayo nimeichemsha kwa limau na chumvi tu. Limau na chumvi peke yake, ila wewe waweza kuchemsha hata na mdalasini ili mradi kuongeza flavor ama kiungo chako chochote ambacho wewe ukipendezea kutia. Ila mimi nimependelea kuchemshia na limau kwa chumvi tu. As you already know, as I've said it before, hii ni Swahili pilau, kwa tutatia viungo vyetu vya Kiswahili tu. Sijatia viungo vingine vyovyote zaidi ya viungo vyetu vya Kiswahili huko. Na nimekoroga, na viazi vinataka kugandia. Kwa hapo viazi mimi bahati mbaya nimevivisha vyote, na sikutaka kuvivisha vyote bahati mbaya. Kuna nyama zingine nilikuwa natoa kwenye sufuria, kwa nyama nilikuwa natoa kwenye sufuria na tafuta. Na hapo tumetia swaumu yetu nusu kijiko cha chai. Ila wewe waweza kuongeza ukaweka hata kijiko kimoja kizima ama vijiko hata viwili, depends na mwenyewe unataka flavor kiasi gani ama unataka wingi gani. Mimi nimependelea tu kutia hivyo. Kama nilivyosema, nyama yangu naitafuta kwenye supu nyingi, kwa natafuta. Unajua zile sikutaka kutia. Na hapo tumetia viungo vyetu vya pilau, kijiko viwili vya chai kama mnavyoviona. Nikaongezea na kidogo, ila tumetia vijiko viwili vya chai, kwa ni kama sawa sawa na kijiko kimoja cha chakula. Viungo vyetu vya pilau ambapo ndani yake kuna uzile, kuna mdalasini na viungo vingine I think, sina uhakika sana. Na hapa unavyoona mchele wetu tumetumia mchele wa kigunia, kwa nimeukosha vizuri. Sikutumia basmati, nimetumia mchele wa kigunia. Hapo nimeukosha vizuri mchele wangu tayari. Nikauchanganya na wali humo. Hapo tutakoroga vizuri hadi vyote vichanganyikane, ambavyo ni mixini yetu ile ya viazi, ya viungo vya pilau vichanganyikane na mchele tuloutia. Na wewe waweza kutumia mchele wa design yoyote, basmati ama huo. Na ukitumia mchele wa pishori pia una mapishi yake, nitakuja kuonyesha inshallah. Ila kwa sasa tumetumia hiyo. Nimefunikia hapo na supu yangu kama mnavyoiona ilikuwa nyingi mpaka nyingine ikabaki. Ndio maana akaniambia nitafuta nyama kwenye supu. Namna hiyo nitakoroga vizuri vyote vichanganyikane. Ni hakikisha
wali wote huo mchele mweupe wote umeingia chini, hauko juu. Na hapo tumetia chumvi. Chumvi hapo inategemea na makadirio yako wewe. Mimi mwenyewe sijajua nimetia kadirio gani, lakini mwenyewe ina depends na wenyewe unataka kula chumvi aina ya kiasi gani. Kama wapenda chumvi tia nyingi, kama hupendi tia kidogo. Chakula unakula mwenyewe, hupangiwi. Tumefunika then tunafunua. Kama mnavyoona wali wetu ushaanza kuchemka vizuri, pilau. Na hapo takoroga ili mradi tukupate kufunikia. Na mimi napikia kwenye gesi, kwa kufunikia sitotia moto kwa juu. Nitapunguza moto tu kwenye jiko, nitaonyesha namna nitakavyofanya. Kama mnavyoona hapo wali wetu bado uko half cooked. Ndio maana tunataka kufunikia, tumeuacha bado uko moist. Nimekoroga vizuri, nimechanganya, na hapo ndo tunapopunguza moto. Jiko langu kama hivyo, napunguza moto. All this gold people, don't judge. Na hapo wali wetu tayari. Tushafunua sufuria, pilau, tunalikoroga kama hivyo, kitu tayari, kitu na box tayari mezani, mzigo ushaingia mezani hivyo. Namna hiyo. Tumekoroga, the aroma which is coming out from the pilau, guys. Acha, is to die for, like. Tizama kila kitu kwa vizuri, nimebalance my spices. Mchele umepikika vizuri, na kama wewe waweza kupika mchele wa kusimama ambao ule unakuwa fluffy, sawa. Ila mimi wa fluffy siwezi, ndio maana umetokea hivyo. Kila moja na mapishi yake. Na hapo napakua. I love nyama ya nundu, wanaita nundu ya, ambao ndo nyama naipendea kupikia na ndizi ama pilau, kwa sababu inakuwa ya mafuta. Na hapo chakula changu kama hivyo nishakieka, na saladi yangu kama kachumbari. Kwa Kiswahili namna tunavyoikata, I missed Swahili food. Na kama hivyo naona napakua chakula changu cha Kiswahili, nitie nikale. Na hapo nikatafuta kidogo na kwetu. I can't eat all Swahili, guys, like home is home. Kwa hapo nimechukua na pilipili yetu ya sambaro ama sambara ama sambaru, ipo kwenye description box below, nitaiweka. Nishaipost video yake. Asanteni kwa kutazama video yangu hii, na kama umeipenda video, please like, subscribe and share, comment down below. Thank you sana, shukran sana.